Yaani kitu unanionea sana kwa sababu mimi ni mwanamke. Yaani nakusemesha inawezekana nimekaa siku nzima na kuongelesha unajibu kitu chochote. Yaani wana mfumo dume sana kuto kwenda kunishtakia kwa wazazi. Mimi naenda ndo mwenye makosa. Mimi naenda ndo atakiwa. Zebu, nimechoka. Kama umechoka kunywa 3x energy upate nguvu. Shika. Unaona maneno yako eh? Hayo ndo maneno unayotoa kinywani mwako kunijibu mimi wako. Zebu, kusema ukweli nimekuchoka katika maisha yangu. Sikuhitaji tena kwenye maisha yangu. Alafu spendi unaongea na gari simu. Hizo ni shida zako. Yaani nitakupiga. Nisije, unasubiri nini? Anyway, Zebu, naomba ukusanye kile kilichokuwa chako kwenye hii nyumba, uondoke katika nyumba yangu maana nishakuchoka. Kusanya kila kilicho chako, utakuja kunipa kesi wewe mwanamke. Sepa kabisa. Heri niishi mwenyewe. Kwenda, nishakukifu. Yaani nimekupindai kabisa. Sasa naenda zangu kulala. Nikiamka, nisikukute. Kusanya kila kilicho chako. Hilo mbona dogo? Kusanya vile vyako uondoke, nikiamka nisikukute. Wewe vipi wewe mbona unifunga? Tumesema nikusanye kila kilicho changu. Kwa hiyo baba ndo tunaondoka hivi siachi kitu. Wewe mpuzi, nimemaanisha ukusanye mizigo yako uondoke. Na wewe ni moja ya mizigo yangu, kwa hiyo tunaondoka. Wewe Zebu. Zebu acha ujinga huyo. Siko ndio wetu tulikubaliana mimi na wewe. Wewe nifungue nilikwambia. Wewe, niache bwana Zebu. Zebu niache nilikwambia. Zebu. Taxi kila kitu kiko sawa na kusubiri wewe tu njoo nifuate. Zebu niache nimekwambia. Sikuachi. Hata katika Galatia 6 mstari wa 5 maandiko yanasema, kwa maana kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Haya, mimi nakuacha wewe hapa kwa misingi ipi? Kwa misingi. Mzigo wako mwenyewe.